قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه فما مضى حتى أقام الدين فصار سهلا واضحا مبينا، فلم تخف أمته فتونا بل عصموا في الجميع عن ضلالي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصير. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، برحمتك يا أرحم الراحمين. إخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana wa viumbe, Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, insha Allah Ta'ala tulizungumza katika halaka iliyopita katika masala mazima yanayohusiana na ghiba, na tukaelezana nini maana ya ghiba na ubaya wa mtu ambaye anayefanya ghiba, uzito wa dhambi hii ya ghiba, na hila ambazo huzifanya baadhi ya watu wakajiona kama kwamba wao vile wanavyofanya ni sawa sawa, kumbe vile wanaingia katika kundi la watu ambao wanaofanya ghiba. Kwa hiyo insha Allah Taala, na leo tutaendelea kumaliza kilichobakia katika masala mazima yanayohusiana na hii darasa yetu ya ghiba. الامام الغزالي انا endelea kutuambia kwamba wayamnauka an ghibati almuslimin amrun law tafakkarta fihi, jambo ambalo litakupelekea wewe kujizuia na kusengenya wengine. Anasema ni jambo ambalo ni moja, lau kama utakaa kulifikiria na kulifanyia kazi. Ni jambo lipi hilo ya imam? Wa huwa an tanzura fi nafsika hal fika aibun zahirun au batinun, ni kuitazama katika nafsi yako, ni kuitazama nafsi yako, ni kuichunguza nafsi yako, ni kuipekua nafsi yako na kutazama, je, katika nafsi yako kuna aibu yoyote ya dhahir yenye kuonekana au kuna aibu yoyote iliyojificha? Wa hal anta muqarifun ma'siyatan sirran au jahra, je, wewe ni miongoni mwa wale ambao wanaofanya madhambi kwa siri au kwa dhahiri? Kila mmoja anaifahamu nafsi yake, kila mmoja anajua siri zake. Lau kama ingelikuwa, wallahi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufedhehesha kwa yale ambayo tunayoyafanya, basi sidhani kama ingekuwa kila mmoja wetu anaweza kumtazama ndugu yake Muislamu, kwa sababu kila mmoja ana mengi anayoyafanya, kila mmoja ana madhambi elfu anayoyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye amejisifu kwamba ni satarun lil uyubi, ni mwenye kustiri aibu za watu, na ndio maana tukaona kwamba tunaishi katika ulimwengu kwa raha na salama. Lakini lau kama ingelikuwa na sisi tumepewa adhabu kama zile ambazo waliopewa umati za nyuma zilizopita nyuma, kwamba mtu anapofanya maasi inatokeza alama katika uso wake, au inajiandika jina katika uso wake, au anapewa chapa yote ile ambayo itakayomjulisha au itakayowajulisha watu kama huyu amefanya maasi, basi wallahi tusingekaa wala tusingeweza kutazamana, kwa sababu kila mmoja wetu ana mambo ambayo anayafanya asiyopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni satarun lil uyubi, ni mwenye kustiri aibu za watu hapa duniani na huko akhera. Ndio maana tukaona kwamba tunaweza kuishi kwa salama na amani. Kwa hiyo ikiwa yeye Jalla wa Ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa yeye amewahifadhi waja wake na kutoa aibu zao, ambaye yeye anaweza,
kukufedhehesha wakati wote ule ambao unaofanya dhambi, lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejizuia na kukufedhehesha wewe. Kwa nini wewe mja uchukue nafasi ya kufedhehesha yale ambayo Mwenyezi Mungu yeye ameyasitiri? Kwa nini wewe mja uchukue kazi ambayo ilikuwa sio kazi ya kuyatafuta ya watu ukayatoa nje, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ameshamstiri mja wake yule? Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi yake, man satara musliman, yeyote ambaye atakayemstiri muislamu mwenzake, yeyote ambaye atakayeficha aibu ya muislamu mwenzake, satarahu Allahu yawmal qiyama, Mwenyezi Mungu yeye atamsitiri na kumfedhehesha siku ya kiyama, siku ambayo watakusanywa viumbe wote, siku ambayo watakuwepo shurafa, watakuwepo wanachuoni, watakuwepo mitume, watakuwepo vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakuwepo malaika. Pale Mwenyezi Mungu wewe ndio anakufanyia stara, anakustiri pale. Man satara musliman fi dunya, mwenye kumstiri muislamu mwenzake katika hii dunia, mbele za watu, mbele ya mala, mbele ya watu wengine, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri yeye na aibu zake ambazo kazifanya katika ulimwengu, ambazo aibu hizi kila Muislamu na hasa katika asri zetu hizi anazo, basi Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakustiri na wewe mbele ya waja wake siku ya kiyama, na wala hatakufedhehesha. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafahamu yale ambayo unayoyaficha na unafanya nini, na hata kama iko utapepesa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-sudur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu yale ambayo wanayofanya watu kwa kupitia macho yao kuashiria tu, na yale ambayo yajificha katika nyoyo za watu, na Mwenyezi Mungu hayo yote anayastiri, anawaacha waja wake wanaishi katika ulimwengu kwa raha kabisa, kwa salama na amani. Leo wewe Muislamu ambaye una aibu elfu kidogo, wewe Muislamu uliokuwa na mapungufu elfu kidogo, unakaa wewe unautumia ulimi wako ambao Mwenyezi Mungu amekujalia kipande cha uchanyama hichi, amekupa kwamba ni neema uweze kuitumia katika mambo ambayo yatakupatisha wewe thawabu, unautumia ulimi huu katika kufanya nini? Katika kusema ya watu, katika kuzungumza ya watu, katika kutoa aibu za watu ambazo zinakupelekea uangamie. Kwa hiyo hapo tunapata sura na picha kabisa ambayo anatakiwa namna gani mtu aishi katika ulimwengu, namna gani tunatakiwa awe mnyenyekevu katika nafsi yake, namna gani mtu anatakiwa yeye mwenyewe akae kwanza ajaribu kuipima nafsi yake, ana kasoro gani ambazo anazifanya katika ulimwengu, ana kasoro gani ambazo alikuwa nazo katika nafsi yake. Halafu tena hapo ndio uangalie vipi unaweza wewe kukaa ukawazungumza watu wengine. Kwa anasema unatumia njia hizo, antandura fi nafsika hal fika aibun dhahirun au batinun wa hal anta muqarifun ma'asiyatan sirran am jahra, fa idha arafta dhalika min nafsika fa'alam anna ajzahu an at-tanazzuhi amma nasabtahu ilayhi ka ajzika. Tambua basi kwamba ikiwa utaitambua nafsi yako, basi tambua kwamba kama vile alivyoshindwa yeye mwenzako Muislamu, alivyoshindwa yeye mwenzako Muislamu kuitakasa nafsi yake, kuutakasa moyo wako, kuutakasa moyo wake, basi vile vile ndivyo ambavyo ulivyoshindwa wewe kwa yale ambayo umemnasibisha na yeye. Kwa sababu na wewe utakuwa na aibu zako, ikiwa wewe umeshindwa kujitakasa na hizi zako, basi na yeye mpe udhuru Muislamu mwenzako kwamba na huyu pia naye kashindwa kama nilivyoshindwa mimi, kwa sote mimi na yeye sawa sawa. Kwa kila mmoja ampe udhuru Muislamu mwenzake, kila mmoja amuhifadhi, ahifadhi heshima ya ndugu yake Muislamu. Kama ilivyokuwa wewe umeshindwa kuizuia nafsi yako na yale ambayo uliokuwa unayo ya aibu zako, basi vile tambua na mwenzako vile vile na yeye ameshindwa, nafsi yake ni dhaifa, ameshindwa na yeye kujizuia, na ndio maana akafanya aliyofanya. Wa udhuruhu ka udhrika, na udhuru wake yeye ni sawa sawa na udhuru ambao wewe umejipatia nafsi yako. Wa kama takrahu an tuftadha wa tudhkara uyubuka, kama vile ilivyokuwa wewe unachukia kufedheheshwa, unachukia kuaibishwa, unachukiwa kutajiwa yako maovu mbele ya watu, basi vile vile fahuwa aidan yakrahuhu, na yeye vile vile mwenzako vile vile anachukia, vile vile hapendi vile vile kusikia yake mabaya anazungumza mbele ya watu, hapendi vile vile aibu zake kuzungumzwa mbele ya watu. Fa in satartahu satarahu Allahu alayka uyubaka, ikiwa utamstiri basi kama tulivyosema, na Mwenyezi Mungu na yeye atakustiri wewe aibu zako. Wa in fadhahtahu sallata Allahu alayka alsinatan hidadan
tumaziku irdhaka fi dunia. Anasema na lau kama ikiwa utamfedhehesha muislamu mwenzako, utamfedhehesha mu'min, basi na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakusalitishia na wewe ndimi za watu ambazo ndimi hizo ni kali sana, zikuchanechane, zikuharibie katika ulimwengu, ziharibu heshima katika ulimwengu, kama wewe unavokaa kuweza kumharibia mwenzako heshima yake. Thumma yafdhahuka Allahu fil akhirah ala ru'asai au ala ru'usil khalaiq yawm al qiyamah, kisha Mwenyezi Mungu atakuja kukufedhehesha wewe siku ya kiyama mbele za waja wake. Kwanza atakuanza hapa duniani, atakufedhehesha kwa kupitia ndimi za watu zilizokuwa ndimi hizo ni kali kuliko ndimi wako wewe. Watakuwa wao wanakusema na mabaya yaliokuwa mabaya, yaliokuwa mazito ya kweli na yaliokuwa si ya kweli, kwa sababu wewe ya kukaa wewe ukawasengenya ndugu zako Waislamu. Kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo yake atakutafutia ndimi za waja wake zilizokuwa chafu kabisa, zilizokuwa mbaya, nazo zifanye nini? Zikuchanechane, zikuharibie heshima yako kama wewe ulivyoharibu heshima za wenzako. Na malipo yake siku ya kiyama atakufedhehesha mbele ya viumbe wake. Wa idha nadharta ila dhahirika wa batinika falam tattali' fihima ala aibin, na ikiwa utakaa utaitazama, utajitazama mwenyewe dhahiri yako na batini yako, halafu ikawa hukuona aibu yoyote ile, au naqsin fi dinin wala dunya, au hukuna mapungufu yote katika dini yako wala katika dunia yako, fa'alam anna jahluka bi'uyubi nafsika aqbahu anwa'il hamaqa. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tambua kwamba ule ujinga wako uliokuwa nao wa kutokutambua aibu za nafsi yako, ndio anasema ndio katika ujinga uliokuwa mbaya kabisa, kwa sababu hakuna nafsi ambayo ilikuwa haina aibu, ndugu zangu Waislamu. Hakuna nafsi iliyokuwa na mapungufu, ndugu zangu waumini. Kwa hiyo ikiwa wewe utashindwa kuona aibu za nafsi yako, tambua kwamba huko kutokutambua aibu za nafsi yako ndio ujinga uliokuwa mwisho kabisa. Wala aiba a'zabu min al-humqi, na hakuna aibu iliyokuwa mbaya kama wewe kuwa mpumbavu, kuwa mjinga. Hakuna aibu iliyokuwa kubwa kabisa, aibu iliyokuwa mbaya kabisa kama wewe kuwa ni mjinga, halafu ukawa unashindwa kujitambua kama wewe ni mjinga. Walau arada Allahu bika khairan, lau kama Mwenyezi Mungu alikuwa anakupenda wewe, ingelikuwa anakutakia khairi wewe, la basaraka biuyubi nafsika, basi angekudhihirishia na kukuonyesha aibu za nafsi yako. Lakini unapokuwa unajitazama nafsi yako, halafu ukajiona kwamba wewe umetakasika, ukajiona kwamba umekamilika, ukajiona kwamba huna aibu yoyote, tambua kwamba wewe una aibu kubwa zaidi ya ujinga uliokuwa nao wa kutokutambua aibu zako. Na kule Mwenyezi Mungu kufanya wewe usitambue wala usione aibu zako, basi tambua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe hakutakii khairi, kwa sababu ungekuwa nakutakia khairi angekuonesha aibu zako, halafu kakachindu kapinda goti kujitakasa nafsi yako. Faru'yatuka nafsaka bi'aini ridha ghayatu ghabawati wa jahlika, kuiona nafsi yako na kuitazama nafsi yako kwa jicho la kujiridhisha, la kuridhika wewe mwenyewe, anasema huo ni ujinga na upumbavu na wa mwisho kabisa. Thumma in kunta sadiqan fi dhannika, halafu ikiwa kweli wewe utakuwa mkweli katika dhanna yako uliyokuwa naidhania, kwamba kwa unajiona kwamba wewe umetakasika, ikiwa ni mkweli katika dhanna yako, fashkurillaha ta'ala alayhi, basi wewe mshukuru Mwenyezi Mungu ya khairi hiyo aliyokupa, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe umetakasika. Fashkurillaha ta'ala alayhi, mshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hiyo aliyokupa. Wala tufsiduhu, na wala usiharibu neema hiyo, bithalbi nnasi watamadhmudhi bi'aradhihim, usiharibu wewe bahati hiyo uliyoipata kwa kufanya nini? Kwa kunini? Kwa kulaumu watu, kwa kutaja aibu za watu, na kufanya nini? Kunyanyua sauti katika kuharibu heshima za watu. Fa inna dhalika min a'zamil uyubi, kwa sababu kufanya hivyo ni katika aibu zilizokuwa kubwa sana, ni katika aibu zilizokuwa kubwa sana. Na ndio maana katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iyyakum wadhanna, anasema ole wenu na kudhania dhania watu. Fa inna dhanna akdhabul hadith,
hakika ya dhanna ni katika masimulizi ya uongo kabisa. Yani mtu anapokaa akasimulia jambo kwa kudhania tu, basi aghlabu inakuwa anasema uongo. Aghlabu anakuwa sio musib. Aghlabu anakuwa hakupatia katika kile ambacho yeye anakizungumza. Kwa sababu gani? Mtume akisema fa inna dhanna akdhabul hadith, kwa sababu dhanna ni katika mazungumzo yaliokuwa ndio ya uongo kabisa. Kwa sababu unadhania kitu ambacho ukijui, bila shaka utatia lako lilo kwa asilo tu. Unadhania jambo eti sio maana yake unazungumza jambo kwa kuwa unafahamu. Wal muradu bidhanni, anasema na makusudi ya dhanna, hazmul qalbi bisababihi ala ghairika bisu'i, ni ile jazmul qalbi, ni ile mtu moyo wako wewe kwa unafanya nini, unaupa jazmu, unaupa uhakika kabisa kwamba fulani amefanya jambo baya. Hiyo inakuwa ni dhann, hiyo inakuwa ni dhanna kwamba fulani amefanya jambo lilokuwa sio zuri. Hiyo inakuwa ni dhanna. Ama khawatirun nafs, ama mtu kumpitia tu khawatir au kizungumzisha nafsi yake kwamba pengine fulani amefanya hivi, amefanya hivi, wanasema kwamba hili ni jambo litakuwa ni maafu anhu, kwa sababu ni jambo ambalo linamtokezea mtu. Lakini dhanna ni ikawa wewe una uhakika katika nafsi yako na 100% kwamba fulani atakuwa amefanya jambo fulani, hali ya kuwa hilo jambo wewe hujaliona, wewe hujalishuhudia, wala hujamsikia mtu ambaye kaona pengine amekwambia, lakini ni dhann. Ama ikiwa ni khawatir, pengine kupitikia, pengine umemwona mtu katoka katika mazingira yaliyokuwa sio kupitika katika nafsi yako, pengine kafanya jambo hili pasi na kumsema wala kumzungumza na pasi kuupa uhakika moyo wako kwamba yeye amefanya jambo fulani, basi hizi ni khawatir, khawatir ambazo zinasababishwa na sheitani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khawatir kama hizo huwa anafanya nini? Anazisamehe, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema inna Allah ta'ala tajawaza li ummati ma haddatha biha anfusaha. Anasema kwamba au anfusaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusamehe ummati wangu, hataupatia madhambi, hatowauliza ummati wangu kwa sababu ya yale ambayo ye mtu huwa yanampitikia na kuyazungumza katika nafsi yake, ma lam tatakallama bihi au ta'mal, ikiwa mtu jambo kama lile hakulizungumza au hakulifanya. Kwa hiyo wanazuoni wanasema, qala al-ulama, wanazuoni wamesema katika kuitafsiri hadithi hiyo, wal muradu bidhalika, makusudio ya hadithi hiyo, al-khawatir allati la tastaqirru, ni zile hisia au zile fikra ambazo mtu huwa haziendelei, sawaan kana dhalika al-khawatir ghibatan au kufran, sawa kwamba iwe khatir hizo au fikra hizo ambazo zinampitikia mtu katika nafsi yake, ziwe ni ghiba au ziwe ni kufru, masala ya kufuru au ghairi au nyinginezo. Ama ikiwa ni khawatir ambazo ni kwa mustamira, zinapelekea mtu kufikia katika masala mazima ya dhanna. Kwa hiyo insha Allahu Ta'ala tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwepe pesi tuweze insha Allah kuyatakasa, kuzitakasa nafsi zetu, atupe wepesi tuweze kuyafanyia yale mambo, tuweze kuyafanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu yatampendezesha, yatamridhisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayapenda. Lakini al-Imam al-Ghazali katika maelezo yake anatufunza namna gani mtu anaweza akafanya nini, akaweza akautakasa ulimi wake na masala mazima ya ghiba. Kidogo hapa nitapenda niongeleze kitu ambacho huenda ikawa ni sababu ya kutusaidia sisi kuweza mtu kuzijua aibu za nafsi yake. Tumezungumza vitu vingi hapa, namna gani mtu anatakiwa kwanza aipekue nafsi yake, aipime nafsi yake haina aibu au inayo. Namna gani sasa, njia gani ambazo zitakuwezesha wewe uweze kutambua aibu za nafsi yako, ikhwatul kiram, ndugu zangu katika imani, njia gani ambazo zitakupa wepesi wewe uweze kufanya nini, uweze kuitambua nafsi yako au kujua aibu za nafsi yako? Anasema njia ya kwanza, ayajlisa baina yadai sheikhin basirin bi'uyubi nafsi au muttali'un ala khafayati al-afat. Jambo la kwanza litakalokuwezesha wewe kuweza kutambua aibu za nafsi yako, ndugu yangu Muislamu, ni kukaa ukapiga goti chini ya shekhe aliyokuwa murabbi, shekhe ambaye anaweza kulea nyoyo za watu, shekhe ambaye atakuwa anaweza kutambua yale ambayo zile khawatir zinaweza kupitia katika nafsi yako. Hapo hiyo ni njia moja ya kuweza kuitakasa nafsi yako. Na ndio maana wanazuoni wakasema kwamba mashekhe wako aina mbili, kuna shekhu talaki na kuna shekhu tarbia.
shekhe ambaye unapokea kwake kutoka kwake elimu, na kuna shekhe ambaye anafanya nini? Anakuwezesha wewe kuweza kumtambua Mola wako. Na ndio maana kuna watu nasikia kwamba yeye ni muridi wa shekhe fulani, maana yake yeye ni mwanafunzi wa shekhe fulani. Shekhe huyu mara nyingi anakuwa ni shekhe ambaye anakuwa anaitakasa nafsi yako, anakutazama wewe una matatizo gani ya nafsi, kwa jambo gani ambalo linakushughulisha katika akili yako. Kwa hiyo anakupatia njia na maelekezo ambayo yanakufanya wewe uweze kuisafisha nafsi yako na uweze kujikurubisha kwa Mola wako Jalla wa Ala. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, njia ya kwanza ambayo inaweza kukufanya wewe utambue aibu za nafsi yako ni ukaa chini ya mashekhe ambao watakokuwa Mwenyezi Mungu amewapa kipaji, amewafungulia mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewafungulia elimu ambazo wanaweza kutambua yale mambo ambayo yanazunguka katika nafsi yako, na wataweza kukurekebisha hao na kufisha katika daraja ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na kuiridhia. Lakini njia ya pili, anyatluba sadiqan saduqan, umtafute rafiki aliyekuwa mkweli, basiran, mwenye kuona mbali, mutadayinan, aliyokuwa na misimamo, aliyokuwa na dini, fayunasibuhu raqiban ala nafsi, alafu amjalie kwamba yeye huyo ndiye ambaye anaichunguza nafsi yake, matendo yake, hali yake, halafu na vile vile fama kariha min akhlaqihi wa fa'alihi wa uyubihi albatina wa adh-dhahira yunabbihu alayhi, jambo lote ambalo lilikuwa lamchukiza katika aibu zake za dhahir au za siri, basi wanafanya nini? Huwa anamzindua. Utafute swadiki aliyokuwa wa kweli, utafute swadiki aliyokuwa mwaminifu. Sio unakaa rafiki yako unasema huyu rafiki yangu, halafu yeye ndo anakuja anekuzunguka anekusema, unakaa yeye ndiye ambaye anakuja kuzunguka akakutolea aibu zako. Umtafute rafiki aliyokuwa ni swadikan saduqan, swadiki aliyekuwa rafiki aliyokuwa ni mkweli, rafiki aliyokuwa na misimamo, rafiki ambaye anatambua utu, rafiki ambaye anayekujali, rafiki ambaye hapendi kusikia aibu zako zinazungumzwa na watu nje, rafiki ambaye hapendi kuona wewe unaangamia katika masala mazima ya dini yako, rafiki ambaye hapendi yeye kukuona wewe unaharibikiwa katika masala dunia yako. Huyo ndiye anakuwa rafiki ambaye alikuwa ni sadiq saduqan, rafiki aliyokuwa ni wa kweli kabisa, rafiki ambaye alikuwa na misimamo ya kidini. Huyo ndiye ambaye anaweza akaona aibu zako halafu akafanya nini? Akakurekebisha. Ama ukatafuta watu tu ambao unakaa nao na ikawa unawapa yaliokuwa yako ya ndani, ya siri zako unazotoa nje, basi tambua kwamba hao mwisho wa siku atakufanya wewe uharibu heshima yako. Njia ya tatu, an yastafida ma'rifata nafsahu min alsinati a'daihi, mtu atumie fursa ya kuweza kuitambua nafsi yake kwa kupitia ndimi za maadui zake. Njia ya tatu, ili uweze kujua nafsi yako, basi uwasikilize wale maadui yako wanakisema kitu gani dhidi yako, kwa sababu daima adui anakuwa hatafuti jema lako, atafuta yale mabaya yako. Ukimwona mtu anakaa anakusema, basi tambue huyo ni mmoja katika maadui zako. Kwa hiyo daima adui huwa hatafuti jema lako, wala hazungumzi lilokuwa zuri lako, atatafuta zile aibu, atatafuta halal. Kwa hiyo wewe unapotaka kujitambua nafsi yako, basi wasikilize wale maadui zako wanakisema nini dhidi yako, nini nakizungumza. Kwa hiyo anasema, fa inna aynu sukhti madha tubdil masawi, anasema jicho lolote la mtu ambaye anakuchukia huwa halidhihirishi jema, ndugu yangu, linadhihirisha mabaya tu. Akishakuwa mtu anakuchukia wewe, basi tambua kwamba yale mazuri yote ambayo unayoyafanya yeye hatoyaona kwamba ni kitu. Yeye atakuwa anatazama zile halal, anatazama mapungufu, anatazama mabaya, anatazama makosa yako. Yeyote ambaye alikuwa hakupendi, basi huwapendi jambo lolote la kuzuri lidhihiri. Yeye anapenda mabaya tu yako ndio yaonekane. Hata kama utakuwa na mazuri 1000, akatambua baya lako moja, basi lile baya kwake yeye litakuwa jambo, litaelezewa ulimwengu mzima, na kila mtu atafanya atafahamu kwamba fulani amefanya kitu fulani siku fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni adui yako. Kwa hiyo unapotaka kujua wewe, kuitambua nafsi yako, una upungufu gani katika nafsi yako, basi wasikilize wale maadui zako wanakisema nini. Wasikilize maadui yako wanakifanya kitu gani. Hapo utaweza kuitambua vile nafsi yako, na wewe utapata nafasi ya kuweza kuzidi kuitakasa nafsi yako na kuja katika hali ndio kwa nzuri. Anasema illa anna at-tab'a majbulun ala takdhibi al-aduwi wa hamli qawlihi ala al-hasadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tabia, sawa,
inampelekea mtu kufanya kitu gani? Inamvuta mtu kufahamu kwamba adui anasema uongo tu, lakini anasema wewe usichukulie kwamba kila ambayo analisema adui yako ni la uongo. Usichukulie kila ambayo anasema adui yako ni la uongo. Wewe stafidi na maneno yake yale yale. Akisema kwamba fulani huyu muongo, akisema fulani kwamba huyu tabia zake mbaya, fulani kwamba hivi, wewe jaribu kujifanya kwamba wewe kweli tabia zako ni mbaya. Upige hatua, ufanye mujahada, ujitahidi kwamba uweze kuitakasa nafsi yako kwa kupitia maneno ya maadui zako. Ikiwa anakusema kwamba wewe pigi ni roho mbaya, basi jitahidi kwamba ujitahidi tena kuirekebisha nafsi yako na kuacha zile tabia zilizokuwa sio nzuri. Walakin, ndio maana akasema hapa alimamu, walakin albasiru la yakhlu an alintifai biqauli a'daihi, mwenye akili mwenye kufahamu haachi kufanya nini? Kufaidika na maneno ya maadui zake. Na arabiu, na ya mwisho, ayukhalita nasa, ni kujichanganya na watu. Fa kullu ma ra'ahu madhmuman fi ma baina al-khalqi fayutalibu nafsahu bihi fa innal mu'mina mir'atul mu'min. Anasema kwamba jambo lolote lile ambalo utaliona kwamba hili ni baya kwa wenzako, bila shaka nafsi ya mtu inapoona baya inatambua kwamba hili ni baya. Ukimuona wenzako umejichanganya na watu, umekaa na watu, halafu ukaona kwamba mbona huyu anafanya hili? Wewe la kuchukiza jambo kama lile. Mbona huyu anafanya hili? Basi na wewe vile vile unailazimisha nafsi yako kwamba lile ambalo analifanya mwenzako wewe unaliacha. Anasema fa kullu ma ra'ahu madhmuman fi ma baina al-khalqi fayutalibu madha? Fayutalibu nafsahu bih. Basi anasema jambo lolote ambalo utakaliona kwamba ni baya kwa watu, kwa viumbe, basi na wewe unailazimisha nafsi yako kuacha lile. Fa innal mu'mina mir'atul mu'min, kwa sababu mu'min kioo chake ni mu'mini mwenzake. Ukishakuona kwamba mbona wenzangu hili wanalifanya lilokuwa si zuri, au mbona wenzangu hili hawalipendi, au mbona hivi, ukishakujichanganya na watu utapata mambo mengi sana. Japokuwa wakati mwingine al-uzla inakuwa ni aula, kujitenga na watu inakuwa ni bora, inapokuwa wewe unashindwa kuweza kuyaona ya watu alafu ukauzuia ulimi wako, inakuwa ni bora wewe kujitenga na watu. Ikiwa kujichanganya na watu kuna kupelekea ufanye lokuwa sio mazuri, inakuwa ni bora wewe kujitenga na watu. Lakini ikiwa utaweza kujichanganya na watu alafu ikawa lengo lako ni kusoma kwa kupitia wale watu wengine, basi ni bora ukajichanganya na watu na utapata kujua aibu za nafsi yako. Kwa hiyo njia za kujua aibu za nafsi ni nne. Njia ya kwanza ni kukaa kupiga goti chini ya shekhe ambaye atakayekuwa Mwenyezi Mungu kamfungulia kampa kipaji, wali min aulia illahi taala, akaweza kuilea nafsi yako na kukuelekeza na kupa miongozo ambayo itakusaidia katika maisha yako. Njia ya pili ni kukaa na rafiki ambaye atakayekuwa mkweli, rafiki yule ana misingi ya dini, ameshikamana na dini, ni mcha Mungu, vile vile anaweza kukusaidia sana katika kutambua aibu za nafsi yako. Njia ya tatu ambayo ameeleza al-Imamu hapa ni vile vile kutambua aibu zako kwa kupitia ndimi za maadui zako. Vile vile utakaposikia maadui zako wanakusema mambo yaliokuwa si mazuri, basi stafidi minhum, taka faida kutoka kwao ili kwamba uweze kujirekebisha. Na njia ya mwisho ya nne ni kujichanganya na watu, kwani kujichanganya na watu unajua mambo mengi kabisa. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atupe wepesi, atuwepesishie kuweza kufanya ibada, atujalie kwamba miongoni mwa waja wake ambao ni kusikiliza mambo ya khairi na kuyafuata, na atujalie miongoni mwa wale ambao wanasikia yaliokuwa sio mazuri ambayo kayakataza na kujiepusha nayo, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndio mwenye kumwafikisha mja, yeye peke yake ndio mwenye kubadilisha hali za waja. Tumombe kila siku daiman, tumombe kila siku Mwenyezi Mungu atujalie kwa miongoni mwa waja wake hawa ambao atakowabadilisha tabia zao, nafsi zao, na vile vile tuwaombea ndugu zetu ambao walioko hapo katika misingi ya dini, na wao washikamane katika misingi ya dini. Na si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa tuendelee kuyafuata yale ambayo tunayatambua, na atupe himma na ijtihada ya kuweza kudhibiti katika mambo ambayo anaridhia yeye. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. قد كفاني علم ربي من سؤالي.